Tumekusha kushuka moja grupu ya armii zote kwa kuweza kuwashambulia na kuwatosha ndani ya Kongo. Hatutakubali ile mambo yote ambayo wako nafanya kwa kuchafua nchi. Lakini si wao wanahitaji mazungumzo na serikali? Kwa nini msiache kuwashambulia mkasubiri mazungumzo? Ni uongo, wanadanganya. Sababu kulipita muda wakisema kama wanapenda mazungumzo, lakini wametoka Ruchuru, ndio hawa wamefika karibu na Kichanga. Ndio maana tumetoka mahali pote ambapo tulikuwa si magrupu ya armii, tumekuja kwa nadhani kwamba kauli yao ya kusema kwamba watatoka hapo umekuwa ni uoga. Wanakuogopeni nini? Hawawezi kuogopa sababu nyuma yao kunakuwa Amerika, kunakuwa nchi kubwa za wazungu. Lakini na nyinyi mnawaogopa kidogo? Hatuwezi kuwaogopa sababu ni watoto wadogo. Kwa nini watoto wadogo wakati ambapo hata MONUSCO inasema kwamba wanatisha? Ni uongo mtupu. Nchi ya Rwanda haiwezi kutukapoa wala Uganda, hapana. Kongo yetu ina nguvu na ina uwezo. Katika mapigano hayo baada ya M23 kusema watatoka, taarifa tunazo zasema kuwa M23 walilenga kuingia Burungu, ni kijiji kilicho kwenye umbali wa kilomita kama 3.5 hivi na mji wa Kichanga. Janvier Karahiri hapa na wazalendo wengine wamekimbizana na M23 hadi kuwafikisha Tongo. Mpaka hivi tunavyozungumza, jaribio la M23 la kwenda Masisi kuchimba madini likagonga mwamba. Walikuwa na lengo ya kuweza kukamata hata Masisi ili waweze kuie minereze tukolta yetu. Leo uchumi ya Rwanda inashuka, na hii vita kama wanaileta ni kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kufunga njia mbalimbali hizo ambazo walikuwa wakiiba yako. Hadi hivi tunavyozungumza, wazalendo wanaendelea kuindana na M23. Wao wanasema hakuna cha mikataba wala cha makubaliano. Sasa ni mbunda na mbunda, yaani risasi mbele hadi waingie Rwanda. Kweli mtaweza kuwapiga hao kabisa, kati ambapo jeshi la taifa limeshindwa hata MONUSCO kusema kwamba wana nguvu nyingi? MONUSCO inatichigia shabaha. Hao sio wajeshi ambao wanafisha watu. Sisi tumpigana nao toka awali. Unashua mpango wa kugavana nchi ya Kongo waanze leo na M23. Tumiana na zamani, tumpigana nao toka zamani, na walileta mainchi mengi ndani ya mbango: Eritrea, Somalia, Kenya, mbele hapo Rwanda, Uganda, Burundi. Nimeshapigana na hao wote. Alafu M23 wanakisha nacho. Tawapiga, nitawaingiza kwao. Na kama nipiga na Instagram tunaweza kumtimua. Kweli? Ndio. Jeshi la taifa la Kongo mpaka sasa linasimamia kwenye mawe ya Kibati, ni tarafani Nyiragongo, bali shamba lao la mapigano na M23 ni Kanyamahoro, eneo la Kilimanyoka. Ni vema tufahamishe kuwa tarafani Ruchuru M23 awako eneo zote. Jeshi la taifa nalo lina vijiji vidogo vidogo vya usultani wa Bwito, Kichanga ya Muruchuru na pembezoni. Kiwanja jeshi linadhibiti Kisharo, Nyamilima hadi Ishasha. Nguvu ambazo vijana wazalendo wanazo sasa baada ya kujiunga kwao na kupata misaada ya wananchi zinatisha. Ikiwa Umoja wa Mataifa hautoshawishi upesi M23 kuondoka, nchi ya Rwanda iko hatarini, wakati ambapo raia wasio na hatia waweza kuingia katika mambo yasiyowahusu. Rais wa Rwanda Paul Kagame yeye aendelea kuziaki Kongo na wananchi wa Kongo. Hata hivyo, Tshisekedi naye ameanza kumjibu na kumtambua rafiki aliyemnyoshea kucha toka utosi wa kichwa hadi nyayo za miguu. Nikiripoti kutoka hapa na pale mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata ngalo wa Channel Africa, taswira sura na mzini. Mwambia kama M23 yote kama kumunafikiri ni zone tampoba nafanya huko ba Kenya ni kwa ajili ya kukamata nchi yote ya Kivu. Ni balkanization njwe nafanyika na M23 yote banayelekeza mteritwari ya Uvira, Fizi na Mwenga. Sasa wanapatia wamushi matitre mbalimbali, bako na promuvuari matitre mbalimbali kubainua, wanafikiri labda wanabapende, lakini ni sababu ya kubaniantire kusudi basi ungane na Bafulero, Babembe na Banyindo kusudi bamushi bako bengi bakijiunga na Bafulero na Babembe na Banyindo, banaona kama hapataweza vita, na ndio maana bana credo ne tampo mu Nord Kivu ya Wakenya, ya Basuda, ya Sud Sudan, ya manchi mbalimbali na Monique kusudi bajue kupiga
territoire ya Uvira, Mwenga na Fizi. Na vote wanaelekea huko Uvira, bako na basomba vote wanaelekea huko kusudi M23 yote naelekea mteritwari ya Uvira, Fizi na Mwenga. Huko njoo wanawasombewa sasa wote, alafu kule Noru Kivu inawakia ni zone tampo. Donki wako wanawachungia kusudi bapige kwanza Uvira, bapige Fizi, bapige na Mwenga. Alafu badala ya hapo batajua kama banaresire vita. Bamushi hapo banabapatia patia matitre. Iyo matitre haiko kusema ni matitre wanawapatia, ni sababu wanakuwa badanganyifu. Na ni batu wanapenda rushwa, wanapenda macheo. Alafu wanapatia macheo kusudi wanaantire wasipate namna ya kujirevolte, kusaidiana na Bafulero, kusaidiana na Babembe, kusaidiana na Banyindo. Na ndiyo maana unasikia wanapatia patia matitre fulani fulani. Na hata vile Maoro walienda kupelekea nani asime wanaenda muona kumuona Kisekedi kama banatia nani izine ya kutengeneza oro hapa, ni kumudistrere, sababu naye iko kuwa saa vile akili zake ziko chini, anakimbilia kuona franga tu, hakimbilia kuona population. Na kwa hiyo mjue kama hatari inaingia huko territory ya Uvira, Mwenga na Fizi. Mjue kama vita vyote vinahamia ni kule, M23 yote nahamia ni kule. Kule njoo wanaelekea, kule njoo wakona wasombea. Na kwa hiyo msishangae kuona vita vinainuka kule vya makali makali, sababu Nord Kivu yote Monique njoo anabakia iko na sekirize Kenya, Sudan, Rwanda na Uganda. Lakini vita vyote sababu naona Mubembe, Mfulero na Mnyindo ni watu wa nguvu, njoo wote wanawashusha kule. Na ndio maana mnasikia wanasema ba demobilize tena ba vijana wenye wako milima, basikubali kutoka milima sababu wanaenda kuingia Mtuma na watateseka sana. Badala ya hapo watatefeka, watadepose maarume zao, lakini bayuwe kama panaingia mateso. Bade mobilize kwanza Banyamulenge venye bako kule, sababu bako na mabunduki za mingi tena za nguvu, na zingine bako na basombea, na bakubwa bote bako na basombea huko ba M23. Huko kunaenda waka moto, na hiyo moto hamtaiweza ya kutumba. Fanya nguvu yote awe macho, babishambuke bao macho, sababu kule njoo vita naelekea. Asante sana, ikiwa mna masikio msikie. Tukianzia hapo Beni, ni kwamba jeshi ya Kongo FARDC ilitangaza hii Jumatatu tariki 16 Januari 2023 kukamata kwa mshukiwa aliyeripua bomu, huyu akiwa kati ya waliojeruhiwa baada ya mripuko iliyotokea Jumapili iliyopita kwenye kanisa la Sepake namba 8 paka Sindi tarafani Beni. Kulingana na masemi yake Anthony Mwalushai akiwa msemaji wa Operation Sokola ya kwanza, matunzo ya mshikiwa huyu yanaendelea kuchukuliwa na viongozi wa tarafa hilo la Beni, akiomba raia kuwa waangalifu. Kwa habari ni kwamba baada ya matokeo haya iliyotolewa asubuhi ya hii Jumanne tariki 17 Januari 2023, naye Malaki mganga mkuu kwenye kituo cha afya Pakasindi, watu 15 na wengine 75 kujeruhiwa vikali, ndiyo matokeo kwa sasa iliyotolewa baada ya ajali hiyo. Katika ukurasa huo ni kwamba alipopata habari hii ya kusikitisha, kiongozi na mwakilishi wa shirika la Sepake namba 8 Mateso Muke Jean Baptiste akiwa ziarani Pasued, alituma ujumbe wa pole kwa waumini na familia zilizoguswa na msiba huo. Kiongozi huyo kanisa la Sepake namba 8 aita waumini wote kuomba kwa ajili ya kurudi kwa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukitoka huko tarafani Beni ni kwamba Paruchuru, namna gani kuelewa ishara ya magaidi wa M23? Je, wataweza kuondoka maeneo wanaozomiliki? Kwa masuala haya, shirika la raia ilalamika juu ya uhamishaji wa magaidi wa M23. Hawa waonekana kutaka kumiliki muji wa Goma na tarafa la Masisi. Emembusa Mkanda, mzee wa mahali,
atoa malalamiko yake kwenye mike ya redio yako, na walika kumusikiliza. Tangu jana asubuhi siku ya kwanza nisema waasi ama wanamgambo wa M23 wanaonekana wakitangatanga ndani ya tarafa la Ruchuru wakikamata direksio ya Goma, ni kusema wanatoka kote ya Nord wanarudia side ya teritwari ya Ruchuru ili kuenda ndani ya parke nasionale ya Virunga wakipitia kwenye kanisa la Biruma la Katoliki, wanaingia kwenye parke na ukia tokea kwenye Nyamulagira, na hivi wanakuja jaa kwenye parke wakitoka hapo wakamate Sake na Goma. Ni kusema tunaomba government yetu ikue makini, ikue angalisho, kwa sababu hiyo movement ambayo ilionekana jana, wengi waliendea Kibumba, wengine kwenye parke Nyamulagira, wengine waliendea Tongo wakienda kamata Kichanga. Ni kusema kama government yetu haiweze kukamata majukumu ya kupiga adui, ni kusema amani haitaweza kurudi. Kuna wakati ya mazungumzo, pia vile vile kuna wakati ya kupiga. Pavichumbi, ni kwamba ni sababu gani usharati unaendelea kuonekana kati ya vijana licha ya kuwa wanapata majifunzo? Ni swali iliyokuwa ikizungumzwa kwenye mkutano ulioandaliwa na uongozi wa vijana wa Kikatoliki hii Jumapili tariki 15 Januari 2023 kwa masemi yake Ale Malira, mnenaji wa kwanza wa vijana wa Kikatoliki pa mahali. Ni kwamba ukosefu wa uangalifu unabaki chanzo cha hali hiyo. Naalika kumsikiliza kwenye mike yake Victoire Katembo, mwenzetu kutoka eneo hilo. Leo tuliweza kuwa na vijana wa Katolika na wa dini mbalimbali ndani ya mji, na tuliweza kusimulia sababu gani uzinifu wa sherati unazidi kwa vijana, ijapokuwa tumepokea mafundisho kwenye makanisa, mafundisho kwenye maradio na mafundisho kwenye vikao kama hivi vya vijana. Sababu gani hali hiyo inaendelelea? Na ni kupitia ile wa vijana waliweza kusema wengi wameweza kufanya hali hiyo sababu ya ukosefu wa kazi. Wengine wamesema ni kwa sababu ya kimo. Kimo inapofika inawasukuma kuingia katika hali hiyo. Sasa kuna njia ambazo tumeweza kujikusudia kwa kukamata ili kuweza kutoka katika hali hiyo. Kwa kutoka katika hali ya uasherati, vijana wamejikusudia kuweza kuishi Ukristo wao, kuishi Ukristo. Ya pili, wamejikusudia kuweza kufanya kazi mbalimbali. Tukitoka katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini tujielekeze huko Ituri, ni kwamba kwa masuala ya kisiasa Ituri ya amka zidi ya usalama mdogo unaendelea kujiri jimboni humo. Visa vingi vya uvamizi vyaendelea kuripotiwa tangu mwanzo wa mwaka huu vikisababishwa na vikundi vyenye kumiliki silaha. Bwana Kabangambe Samso abaini kwamba huu ndio wakati ambapo government ya Kongo yahitajika kufanya kila iwezavyo kwa ajili ya kunyamazisha vikundi hivi vya wapiganaji vinavyosababisha usalama huu mdogo. Kwa habari hizi za kijeshi, ni kwamba kiongozi wa jeshi la Kongo nchini Generali Luteni Chiwewe Christia aendelea na ziara yake ya kazi. Katika matembezi yake ya kazi, kiongozi huyu aliwasili kwenye senta ya majifunzo Pamura katika jimbo la Haut-Katanga. Luteni Generali alienda kuangalia namna vile wanaendelea kujifunza watu zaidi ya 500 waliotaka kujiunga na jeshi la Kongo FARDC. Kwa habari hii inapofika mwisho, ni kwamba inapofika tarehe ya 17 Januari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakumbuka kifo chake Suja Emery Patrice Lumumba kwa ajili ya kutetea uhuru wa Kongo uliotangazwa tarehe 13 Juni 1960. Fundisho gani tushike kwa upambanaji wake? Mchambuzi wa masuala ya kisiasa atueleza kwenye mike yake Faida Sangwa. Hii siku ni siku ya kabambi sana yenye tuna ni makumbusho ya Patrice Emery Lumumba, mwenye ni hero wetu national, ni mfano kabisa wa inchi, wa continent, hata wa dunia, kuonesha hiyo uhuru yenye mwanadamu anapasha kuwa nayo, uhuru total, manake uhuru kuyote, kupolitike, kuuchumi, kukultira, kuyote kabisa. Patrice
Thierry Lumumba aliitika kukufa juu yetu. Leo tunaona kama tunakuwa na ba autorite moral, tunakuwa na watu benye banaitika meme bauwe chama azabu, ba viole, ba viviabu, ba mama kuma vilajabu juto babakie, babakie ba autorite moral, babakie ba president, ba gouverneur, ba ministre. Nafikiria ni mavaleur ya Lumumba nye tuko nayo besoin juu ya inchi, ba jeune, ba papa, ba mama. Tunaomba sana tuweze kujitegemea sawa gisi Lumumba alitonesha. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anafanya mabadiliko makubwa katika ofisi yake, na miongoni mwa watu waliofutwa kazi ni mshauri wake wa karibu Fortuna Biselele, hatua ambayo imewaacha wengi na maswali. Nimezungumza na Delphan Kapaya, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Kongo ambaye kwa sasa yuko mjini Brussels, Ubelgiji, na kwanza nimemuuliza anafahamu nini kuhusu hatua hiyo ya Rais Tshisekedi. Fortuna Biselele ambao anaitwa kwa jina la before, anakuwa kweli mmoja wa washauri wakuu ambaye alikuwa sana karibu na Rais Tshisekedi. Huyo Fortuna anaonekana vile vile alikuwa karibu au yuko karibu na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Na alivyozungumzia siku zilizopita, alikuwa kama mtu ambaye ametoa siri, sababu amezungumzia kusema Rais Tshisekedi amemtuma huko kwa Kagame kumweleza kwa nini tunapigana kuhusu mining. Mimi na mining na wewe unakuwa na lobby ambayo inaweza kusaidia tukafanya biashara pamoja. Na hiyo inaonekana wakati watu walikuwa wanamzingitisha huyu Rais Tshisekedi kusema wewe unazungumza na Rwanda, wewe unapanga mikataba na Rwanda, wewe unagawa mining ya Rwanda, lakini ilikuwa haijatoka katika sauti halali ya mtu ambaye anakuwa karibu yake. Ilikuwa ni kama watu wanazungumzia social media, lakini hiyo sasa ilipotoka kwenye kinywa cha huyo mtu na kusema alitumwa, na yeye alienda mara mingi kwenda Rwanda mambo ya kuzungumza kuhusu hiyo, na kusema mimi na mining unaweza tukafanya kazi na wewe, unakuwa na contact kubwa, unakuwa na agenda kubwa. Naam, huyu Biselele ni mfanyabiashara tajiri bila shaka, na ni mmoja wa watu ambao kama nilivyosema walichangia katika safari ya Tshisekedi kuingia ikulu. Lakini tangu amekamatwa na vyombo vya dola ili kuhojiwa, hajaruhusiwa kurudi nyumbani na hakuna maelezo mpaka sasa. Kauli za Biselele zina msingi wowote? Ndio, sababu amezungumzia ni kweli sana, sababu huyo anakuwa kama ni jicho la Tshisekedi. Hawa, ingekuwa kama limetoka kwa mtu binafsi au watu fulani, watu wangeweza kufikiria mara mbili, lakini natoka ndani ya ofisi yake rais, na huyo jamaa ndio ambaye anafanya contact kati ya Tshisekedi na Kagame. Kwa hiyo aliyozungumzia sasa, watu wengine karibu ya rais Tshisekedi na analyst wengi walikuwa wamejiuliza kwa nini wakati huu, kwa nini kutoa hii neno wakati huu, kwa nini kusema ametumwa na Tshisekedi au ameombwa na Kagame. Hiyo ndio ilikuwa bado ulizo kubwa. Sasa kuona kama askari kanzu anamshika na kumuliza kwa nini umezungumzia, inaonekana kuna kama si Tshisekedi aliyemtuma. Tshisekedi angemtuma aseme au ange na baada ya haya sasa tunaweza kusema kuna matumaini yoyote ya kurekebisho mahusiano kati ya nchi hizi mbili jirani ambazo tayari ziko katika mgongano mkubwa, na hasa kutokana na mzozo wa mashariki mwa Kongo? Haiwezekani kwa muda huu. Sasa lazima kujua kama kuna mambo mawili matatu. Alikubwa ni kusema raia wa Kongo walikuwa wanataka mawasiliano ya Kongo na Rwanda ikatike kabisa, sababu wanaona kama Rwanda alikuwa anawazingitisha na vita. Na huyo sasa Tshisekedi anapoingia kwenye kampeni ya kutaka kuchukua kura mara ya pili, anataka awe na support ya wananchi. Kwa hiyo hawezi kurudishana mawasiliano na Rwanda. Haiwezekani, itakuwa shida sana hata kati ya East Africa Community, kati ya Rwanda na Congo. Mambo yanaweza ikaongoka baadaye, lakini kwa wakati huu au mwaka huu, ukichambua vizuri, hakutakuwa kitu ambacho kitafanyika. Huyu ni Delphan Kapaya, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Congo, akizungumza kutoka mjini Brussels. Kwa mtetezi wa haki za binadamu na za mazingira,
Bwana Imable Gafurura, wewe pia ni mkaaji wa tarafa la Ruchuru, na sasa Monisco ilipatia muda wa masaa 24 kwa M23 iliondoke ardhi ya Kongo na warudi huko ndani ya milima ya Sabinyo, na si muda huo umeisha tangu jana tarehe 15. Wewe kama mwanaharakati wa haki za binadamu, sijue ni mtazamo gani au uchambuzi gani unafanya kuhusu hii hali hiyo? Mpasha habari, ni kosoe kidogo kuwa si muda wa masaa 24 48. M23 ilipewa masaa 48 wakuwe wameondoka maeneo zote ambazo walikuwa wamesibiti na kurudi nyuma mpaka milima ya Sabinyo. Lakini kwa sasa inaonekana kuwa hawakuheshimu wito ule, na wamefanya njama za kuondoka Nyamilima, Kiseguro, Buramba, wakasema wanarudi kwanza maeneo za Kiwanja, lakini asubuhi ya leo tena wameonekana eneo za Kiseguro, na inaonekana kuwa wameongeza majeshi nafasi ambako wanaita Kamulima Mergo ya Kiwanja, na wakaongeza vile kukempi ya Nyongera wanajeshi wengine, na wale ambao walitoka Nyamilima na Buramba walielekea sehemu za Kaunga. Na kwa leo ikaonekana tena asubuhi kuwa tena wanatoka sehemu za Kaunga kuelekea Ruchuru ya kati, lakini wakavuka tena Burai, na kwa saa hii wanakamata mapumziko nafasi ambako wanaita Nyahanga. Sasa mwangalio wangu au maono yangu au kuona yangu, wanamgambo wa M23 hawako tayari kuheshimu makubaliano yote ambao wamekamata, ikuwe ya Luanda, ikuwe ya Nairobi, na wito wa MONUSCO haitaheshimu. Na kinachotushangaza ni kuwa sasa kuliko watoke, wanaendelea kubadilisha maaskari kwa maeneo ambazo walizidhibiti. Sasa bwana Aimable Gafurura, wewe sijui ni nini unasema kuhusu hii jambo ya M23 kuzarau hata mwito wa MONUSCO ikiwa ikiwakilisha communauté internationale huko Mkongo. Unaona, MONUSCO ni mwakilishi wa mataifa, wa umoja wa mataifa, lakini inaonekana kuwa imezaraulika, na vile vile jeshi ya East Africa Community imeonekana huku haifanye chochote kulingana na mikataba na majukumu ambazo waliwaomba waweze kufanya huku. Na kwangu mimi ningeliomba ile kazarau iweze kupatiwa malipizi, na malipizi ni kuruhusu jeshi ya Kongo na hiyo ya East Africa Community waweze kufanya kazi sawasawa na jinsi waliitwa pa Nairobi na Luanda. Lakini unafikiri kwamba MONUSCO ikitia mkazo M23 inaweza ondoka? Kwa nini waendelee kuwadondoza ijapokuwa ni wahuni? Sijui sababu gani wanaendelea kuwadondoza ijapokuwa ni wahuni, na sisi ni inchi ambayo ina majukumu yake yenyewe ikiwa ni ya kulinda mipaka na kulinda udongo wa inchi. Nadhani haingeliomba tena MONUSCO iendelee kutia mkazo au iendelee kusisitiza, lakini iache jeshi la Kongo na ile ya jeshi la mashariki waweze kufanya kazi sawasawa na ginzi waliitwa na marais. Je, ni vema serikali ya Kongo iendelee kutia matumaini kwa vikosi vya nje ya Kongo ya nchi kuliko kutegemeza FRDC? Acha nikuambie mpasha habari kuwa msaada wa Kongo haitatoka nje. Msaada wa Kongo iko hapa ndani ya Kongo. Na kitu kingine ambacho ningeliweza kukuambia ni kuwa wahuni wa M23 wana njama si za hapa karibuni, lakini ni za muda mrefu. Hata kama wasisitize waweze kutoka, watatoka, lakini tena watazusha ingine mgomo, kwa maana wao njama zao sikuwa ni kutaka tu kuingia ndani ya jeshi ya Kongo, lakini ni kutaka kuvamia Kongo
na kuitawala. Ni kusema sasa Kongo na wanakongo wananchi wote wangelepashwa kutia nguvu nafasi moja na kujitahidi kupiganisha hawa wahuni wa M23. Na kwenye Twitter tulifuata rais wa M23 ye mwenyewe Beltra Bisimwa akireagir kwile publication ya Monisco akisema kuwa Monisco aache yale ambao wameanza aache kujipenyeza katika mambo hii, kwani wao walioanza mchakato wa Luanda ni wao wenyewe wanaweza kuendelesha na kumaliza. Unafikiri nini kwa matamshi hayo yake Beltra Bisimwa akitupilia mbali Monisco ila natia matumaini hasa tena kwa vikosi vya EAC? Sikia nikwambie mpasha habari, ni kweli anaweza tia matumaini yake kwa wanajeshi wa EAC, lakini kumbuka kama wakongomani tayari tumechoka na wanajeshi wa EAC, hata na matumaini si vuple, yao si vuple, kwa si vuple. Ni kwa sababu wanajua kama wanawasaidia kufikia njama zao ambazo ni za kutawala Kongo, na sisi wakongomani hatungelipashwa kukubali. Ni jukumu ya serikali yetu iweze kutulinda na iweze kulinda mipaka ya nchi yetu. Maana njama zao, sikia mpashabari nikuambie, wao wanasisitiza kuwe kikao cha mazungumuzo na kuheshimu makubaliano. Wanapiganisha ili waweze kuongeza nambari ya wanajeshi ambao wameweza tayari kupenyeza ndani ya nchi ya Kongo kupitia mikataba yote ambayo ilipita, ile ya RCD, ya CNDP. Na kwa leo wanapiganisha waweze kuongeza tena njama. Leo nchi ya Kongo ikikubali mazungumuzo, ni kuwa watawashurutisha waweze kuingiza wanajeshi wao, waweze kuingiza maafisa wao, lakini pale sasa watakuwa wamekuwa na wanaume vikosi, watakuwa wamekuwa na majemadari na viongozi, hata wanaweza kufikia kubadilisha njama kuliko wakuje kubaki ndani ya misitu. Wanaweza kupiga hata kwa Kinshasa ile ambayo wanasema coup d'etat, na itaweza kuwezekana. Ni kwa hiyo tunapaswa ita government yetu iweze kuwa makini, maana hii ni njama ambayo imepangwa, ni ya miaka mrefu, haitaweza kuisha leo tusiposimama kama wakongomani. Kuna ya kuongeza? Ambao ningeliongeza ni kuita wakongomani wote kwa upendo wa nchi yao, kuita wakongomani wote tusimame ili tuweze kushinda vita. Tunakushukuru. Asante. Hata wasipofanya infiltration, bakipenda wanakuwa mchana kutwa, nani atawazuia kuingia Goma? Bile vikunguru vyenu aseme ni basoda, kata nyama ba mwizi tu ba uwaji. Basi batu wenye balijiunganisha na ba genocidere ba FDRL, unawaza Mungu salibalaani bote? Ngote ona M23 si lazima ya ukipe malinye dantre, malinye defro yote. No, inakuja mchana kutwa hivi anabafukuza. Balilaani wa batu baliuwa milioni na milioni ya batu, afu Mungu aliwalaani, na wenye wanawasaidia wanalaaniwa. Mwayu vomoto. Sha, kuingia Gomi naomba ni rien. Tayari Bunagana njoo ilikuwa ngufu kwa kuingia Bunagana, lakini kuingia Goma mchezo. Mlio ndani ya inchi na wakongomani walio nje ya inchi, sauti ya mwanajeshi wa raia Ambassadeur de la paix Samadar et Mwami Wembasi, coordinateur des leaders unis des trois territoires, Mwenga, Bari et Tombwe, candidat député provincial 2023. Ninakuja kuwajulisha kwamba wakongomani muwe mecho, wakongomani muwe makini, kwa sababu inchi yetu inaendelea kwenda pabaya. Inchi yetu iko pabaya kwa sababu systeme politique de barkanisation bado inaendelea. Kwa hiyo
kwa maana wanajeshi wa EAC walipoingia wanabunge kama wa representa du peuple ku Assemblée nationale, hawakusema kitu na wakuonyesha rahia hawa wanajeshi wa East Africa Community wamekuja kufanya nini kwenye nchi yetu, kwa sababu ni kazi yao wanabunge kutuonyesha, kutujulisha hawa wanajeshi wa EAC, yani East Africa Community, wamekuja kufanya nini kwenye nchi yetu. Wanabunge wamenyamaza kimya, wanabunge wa national na wanabunge wa province, wao wa province wako absa. Wana ni wale wale ambao nimewaambia kwamba ni wafanyabiashara kisiasa. Hakuna hata mwanambunge mmoja provincial ambaye anajibu kwa siasa ya maoni ya rahia. Lakini wako pale wamalize mwisho ya mwezi na wapokee pesa zao na basi, na jina waliowapa na kura waliowapigia kwamba wao ni wanabunge inatosha. Lakini kufuatilia mambo ya siasa ya nchi ya Kongo wamenyamaza kimya. Labda kuna mwanabunge mmoja wa nationali ambaye anatimiza kazi yake, maana yeye anafanya vacances parlementaires, anafika kuangalia base electorale yake na kujulisha mambo yanayoendelea. Naye huyo mwanabunge ni Claude Misare Mugomberwa. Mimi ambassadeur de la paix Samadar, siko mtu wa Claude Misare na siyawahi kugusa mu mikono ya Claude Misare, lakini ninasema kwa sababu tunamsikia kwenye plateau ya Assemblée nationale na anatimiliza kazi kama mwanabunge. Basi mimi kama coordinateur wa leaders ni naweza kumwangia maua, na ikiwa kuko mwengine mwanabunge ambaye amechaguliwa naye anaweza kusema anafanya vacances parlementaire yake wapi. Wale wanajeshi leo Nord Kivu komine wanaita Kasindi, watu walikuwa kanisani kama vile muliona Mutarure, watu walikuwa kwenye mkutano kanisani. Ule mwami wa Barundi na wengine wa Nyarwanda walifanya njama kwa kuua watu ambao wanamuabudu Mungu kanisani. Pole sana kwa jamaa zile za Mtarule zilizoweza kupoteza watu siku ile. Na mumo mulikufia ndani leader ambaye alikuwa president wa droit de l'homme mu plein de la Ruzizi, pea soname kwa ndugu yetu leader Akili. Mioyo yetu inakukumbuka ndugu yetu. Huko Kasindi Nord Kivu watu wako kanisani wakimwabudu Mungu. Hawa wale wa Nyarwanda, watusi wa Rwanda, walitupa bomu kanisani, watu walikufa takribani na wengine kuvunjika miguu. Hata leo tunauliza sasa, hawa wanasiasa wanabunge wanafanya nini bungeni, province ya Nord Kivu na province ya Sud Kivu,
wanabunge wa nationali, munafanya nini mpaka pale? Mulipoleta hao wanajeshi wa EAC, mulituambia ya kwamba wanakuja kumaliza hiyo manegance politike ya Banyarwanda, Barwanda, banaojiita eti M23. Aseme akor ya me de, ya le 23 me. Najua najiita M23. Lakini wale wanajeshi wa EAC walipofika, walipita kwenye edikota ya hao waasi wa Nyarwanda wa M23, walisalimiana kama wandugu. Na leo sare za kijeshi za hao wa EAC, wasoda wa East African Community, leo wa M23 wanaanza kuzivala zile sare. Wanabunge, muna, muko wapi na munasema nini? Leo Kasindi tena, tankribane ya watu kanisani, witem sepake ya Kasindi, watu wakiomba Mungu, wamepigwa bomu na watu wamefariki. Na wale wasoda wa EAC wako pale. Ndiyo maana ndugu wapendwa, nawaambia ya kwamba katika nchi yetu tumefanyiwa kama biashara na tumeuziwa. Mkongomani hana samani, na wale wanabunge tunaowategemea tuondoe tumaini kwao, tumtegemee Mungu tu. Na wakongomani tujisimame hako, tujitetee wenyewe, tuambie government ya inchi, garde de la nation, aondoe hawa wanajeshi wa EAC na MONUSCO waondoke. Sisi wakongomani tuna nguvu ya kujipigania na tuna nguvu na uwezo wa kuilinda inchi yetu wenyewe, sababu tunaona ya kwamba hii siasa haitosaidia wakongomani, kwa sababu wao wanahuba ya kupora inchi katika malengo ya kugawa inchi. Kwa maana tunachunguza sana kwa umoja wa walide de deux provinces yenye iko ndani perpetue vita na mafa na damu zisio kuwa na hatia kumwangika. Hapo tumefanya unité ya waliders ni province ya Nord Kivu na Sud Kivu. Tumeona ya kwamba ndani ya siasa ya nchi ya Kongo, wana Kongo wanakuwa kama hawana wamiliki au viongozi, na Kongo haiko Kongo ambayo inakuwa Kongo ya Republic Democratic. Hatuko ndani ya demokrasi. Kwa hiyo wanabunge, wakati inafika, ngunga eleki, babeti ngunga, ngunga ekomi, peple kongole, muwe mecho kwa uchaguzi huu. Muangalie wanani mnaweza kuwachagua na wanani ambao hamuwezi kuwachagua, kwa sababu malengo na nia ya siasa haikufua dafu kwa raia. Hata kama raia ingekufa milioni ya watu, ninalia sana mimi ambassadeur de la pesa madari, kwa sababu hatujui tuko kwenye inchi gani na Kongo gani tuko ndani. Watu wanakufa, wakongomani hawana samani, wakongomani tunauliwa kama sijui niseme nini. Hata kuku inazidia mkongomani samani, hata niseme basi ndege, kwa sababu ndege unapoyua unaikula, lakini wakongomani wanauliwa, hakuna samani ya mkongomani. Mkongomani uko wapi? Vijana wa Nord Kivu, simameni mchunguze, bila hivyo wakongomani tutaisha.
Kwa hiyo mimi kama coordinator wa leaders ni ninaomba wanabunge msikie hata huruma ya wananchi, wa ministre msikie huruma hata ya wananchi, garde la nation msikie huruma hata ya wananchi, wanajeshi wa nchi ya Kongo msikie huruma ya wananchi. Hakuna nchi kama nchi ya Kongo. Raia ya nchi iwe nakufa hivi. Na kisha nyinyi nyote viongozi munyamaze kimya kome rienete, kwa sababu muwe wenye kutia pesa kwenye mifuko yenu. Ni huzuni sana na ni machozi kwetu sisi kama walide, kama wanajeshi wa raia, kama wafanya siasa, wa analiste politike ambao tunafanya siasa hii kwa sababu ya kuamusha dhamiri za wakongomani. Tunawaambia wakongomani, nchi yetu iko pabaya, lazima msimame tupiganie nchi. Wa baba wa mama, muombe Mungu, nchi yetu iko pabaya, ili kwamba tujikomboe sisi wenyewe, tujipiganie sisi wenyewe, na muhimize nguvu katika uzalendo pasipo kuogopa kufa wala kufungwa. Maana kifo na kamba ni haki ya mfanya siasa, asema ambassadeur de la paix Samadare Mwami Wembasi, coordinateur de leaders ni des trois territoires Mwenga, Bari, Tombwe, Fizi na Uvira, mwanajeshi wa raia. Pole sana kwa wakongomani wote. Ninajaa machozi. Qu'il y avait de la part de Kinshasa comme de Washington l'intention, juste, enfin le soupçon, on va dire, qu'il y avait des flux financiers entre cette association et un groupe armé qui opère dans la zone des Hauts Plateaux, dans le sud Kivu, en fait, c'est une province qui est dans l'est de la RDC. Et petit à petit, on s'est rendu compte, en fait, que depuis au moins 2020, les services de sécurité congolais, comme les services de sécurité américains, notamment le FBI, en fait, avaient connaissance, justement, d'informations, d'éléments d'information, parce que, voilà, la chose n'a pas été judiciarisée pour le moment, qui indiquaient, justement, de probables transferts d'argent, justement, entre cette association qui est basée à Dallas et ce groupe armé qu'on appelle les Twirwaneo. Voilà. D'où viennent les fonds en question? Alors les fonds en question, en fait, ils sont collectés, c'est au travers d'un maillage assez serré du territoire américain, par l'association au travers de ses membres, en fait. Et ces membres sont issus de la communauté, de la diaspora Banyamulenge, qui s'est installée aux États-Unis ces dernières années. Alors une fois collectés, comment ces fonds sont-ils répartis? Alors c'est là où ça devient assez complexe, et c'est quelque chose sur lequel butent à la fois les services de sécurité congolais comme américains, parce que c'est un circuit qui est assez compliqué, parce que l'argent en fait transite à travers un réseau de mutualités Banyamulenge qui sont installées que ce soit dans l'est de la RDC, à Goma, Bukavu, ou alors dans les pays de la région des Grands Lacs, donc c'est à Bujumbura, c'est en Ouganda, c'est au Rwanda, etc. Alors on a compris, hein, ces fonds collectés, hein, qui seraient collectés par cette association, bénéficient d'un, entre guillemets, d'une certaine opacité. À combien sont estimées les sommes collectées? Alors les sommes collectées, c'est encore une fois, c'est des estimations, hein, donc qui ont été faites à la fois par Washington, Kinshasa, parce qu'il y a eu quand même des échanges d'informations entre les deux pays, les services des deux pays. Et en l'occurrence, on estime que depuis 2020, ça serait au moins 1,5 million de dollars qui auraient transité, en fait, depuis les États-Unis jusque dans les Hauts Plateaux, dans le sud Kivu. Toutefois, il faut bien garder à l'esprit une chose, c'est qu'à l'origine, en fait, MPA, c'est une association qui a une vocation humanitaire. En fait, on y reviendra peut-être ensuite. Mais donc, en fait, il y a une partie des fonds qui est destinée à de l'aide humanitaire en faveur de la communauté Banyamulenge, qui est une communauté quand même qui subit de longue date, justement, la stigmatisation, qui est réprimée, qui... Pour quelle raison? Parce que depuis des années, elle est sujette à des...
à des critiques sur la la remise en question plus exactement de leur congolité. Donc c'est une question qui a trait à l'identité. Et en fait, elle fait face aussi à une myriade de milices tout autour de la zone des Hauts Plateaux qui justement s'opposent à ce groupe armé. Alors cette association, vous l'avez dit, est basée aux États-Unis. Les autorités américaines ont-elles la capacité ou peuvent-elles lancer des poursuites judiciaires contre cette association? Alors oui, alors c'est en fait le FBI, enfin potentiellement, hein, moi je ne suis pas du côté des services de sécurité américains, mais le FBI en fait a compétence pour justement enquêter sur de potentiels actes illégaux menés par cette association, parce que c'est une association qui est basée aux États-Unis et qui potentiellement, selon les éléments en leur possession, finance justement ce groupe armé dans l'Est. Alors avez-vous interrogé MPA au sujet justement des soupçons qui planent sur elle? Absolument, on les a interrogés, ils ont été catégoriques, ils nient absolument tout appui financier, en tout cas ce groupe armé, donc on appelle les Twirwaneo. Et en fait, il est important de préciser que c'est plus exactement à une frange des Twirwaneo qu'on appelle le groupe Makanika, qui est emmené en fait par un ancien officier de l'armée congolaise qui a Michel Rakukunda alias Makanika. Voilà, c'est cet homme précisément. Bah justement, c'est un ancien officier supérieur, donc des FARDC, donc de l'armée congolaise, et qui a fait désertion en 2019 pour rejoindre la communauté Banyamulenge. Et en fait, il a commencé à structurer ce groupe jusqu'à en faire justement un groupe armé, parce qu'à l'origine les Twirwaneo c'est un groupe d'autodéfense, en fait c'est un groupe qui s'est constitué justement pour se prémunir des attaques des autres milices Maïmaï qui les entourent. Alors d'après votre enquête, hein, est-ce qu'il pourrait exister des liens entre le MPA et certaines personnalités politiques en RDC? Alors c'est des soupçons en fait qui sont assez récurrents, mais alors certaines personnes, notamment côté Kinshasa, mais également les Américains émettent certaines interrogations là-dessus. C'est des liens avec un député national qui s'appelle Moïse Nyarugabo, pardon, excusez-moi, ainsi qu'un ancien ministre et un ancien vice-président de la RDC qui s'appelle Azarias Ruberwa. Tous deux ont été contactés par Africa Intelligence, nie absolument tout lien dans l'organigramme, on va dire, de MPA, mais ils reconnaissent qu'ils ont des liens amicaux, familiaux avec ses adhérents. Olivier Liffrand, merci d'avoir répondu à nos questions au sujet de cette enquête à lire sur le site Afrique. Munamona Berthe Bisimwa na tenia ya Kenya. Tenia Kenya hii. Munamona tenia Kenya. Mwangagi sivati ya East Africa biko complice. Yani ya watu hii East Africa hii ya armeli kuya mkongo hii biko watu biko korompi. Angala Berthe Bisimwa na tenia Kenya ya Nairobi ya majeshi ya Kenya. Berthe Bisimwa haina mwangalia Uhuru Kenyatta yao narudia na kuna tenia ya Kenya, Nairobi. Mwone tuwa, Berthe Bisimwa, mushi wa Bukavu. Le bienvenu dans ce groupe communautaire de Kibwe Katanga président. Je vous aime beaucoup et je vous remercie beaucoup de venir d'entrer ici parce que beaucoup de choses vont commencer à changer maintenant. Nous allons travailler ensemble, nous allons créer des emplois. Et vous allez le voir vous-même comment notre République démocratique du Congo va évoluer. Le président Kibwe Katanga ne parle pas seulement. Nous allons accomplir beaucoup de choses. Laissez les mauvaises langues parler. Suivez-nous. Le temps est maintenant. Le temps est arrivé. Ok. Préparez vos curriculum vitae, vos résumés. Nous allons commencer à embaucher les gens avant même qu'on arrive sur place pour Kibwe Katanga Enterprises Group. Nous allons embaucher avant que la société ne descende sur place parce que notre bureau de Londres est là de travail. Mais le bureau général sera à Dubaï d'ici quelques temps. Il y aura aussi
des bureaux en République démocratique du Congo. Je vous remercie beaucoup de votre confiance parce que vous avez toujours été là avec moi, vous m'avez suivi pendant quelques années. Vous avez vu vous-même l'évolution du président Kibwe Katanga, ce n'est même plus approuvé. Donc, marchons ensemble. Ne vous découragez pas, parce que le temps est maintenant et nous allons prendre le pouvoir. Président Kibwe Katanga, 2023. Faites circuler ce groupe communautaire de Kibwe Katanga. À propos, il y a une information qu'on n'a pas atteinte, comme les réseaux sociaux. Quand ma kweli, Azaria Seruberwa anaeza kukamata ima decision. Un, anaikamata decision comme qui? Est-ce que place yenye iko nayo anatumika mu Congo? Iko na capacité ya kukamata ima decision za hivi mu inchi muzima? Deux, Azaria se anaweza kamata hii decision ya kusema maelection ifanyike mu 2023. Pourquoi hawezi encourager maelection zikuwe pour que gouvernement yeko sur place iheshimie constitution ya nchi? Parce que wakati gouvernement aifanyishe maelection, c'est-à-dire que kuna kuwa kuko tendance ya coup d'état constitutionnel, mais qui va attaquer va faire ni quoi, ils vont la préparer pour faire ni ama kia ku pouvoir stockake. Hasa yara katazia ma élection c'est quoi du yanin trois je qui tiens ya nguvu mimi nataka uulize mimi kwa mgrupe mimi nitakuwa tayari tujibi. Trois, Azariase analomba inchi ikuwe barkanize. Est-ce que yeye peke njoo za lomba inchi ku barkanize? Mu Kivu muko combien de personnes? Population yeye ko pale d'identité yeye ko pale mu Kivu, iko combien de personnes? Est-ce que yeye ni le population yote banasikilizana na banakubaliana kugabula Congo? Dede, kama ni pro nani ni komine fulani njoo inalomba, eske komine moya njoo inashinda ama iko na nguvu kushinda makomine zote ziko mule mukivu? De trois, kama ni ministre, kama ni député, ba député ngapi ya Kivu bebiko d'accord na ile kubarkanize Congo? De trois, kama ni mutribi yake, tribi ngapi ziko Congo zinasema tuko pour barkanisation? 4, est-ce que province ya Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri bote biko d'accord babakati parti moya mu Congo bapati ikwe nchi yabo? Ile nyo nikuwa napenda nipate jibu kwa ndugu ndani ya group. Paske, la majorite mufamie, kama baba libachia nyumba, kama muko disi, mukisikilizana nye bote muishe le nyumba, mugabule, muteujisha na mutagabula sans problem. Me mutoto umoya hawezi kuya kuempoze wenjao tuujishe nyumba. Amo tukate nyumba kipande, tuujishe kipande, tuujishe kipande, mumoya hawezi. Duk ule umoya mtu kipenda bagabule kipande ya nyumba baujishe, bengine nefu wanasema hapana, hii nyumba atuwezi ujishe, hii ni monima, hii njo tunasema shi hapa njo kwetu, tukiendaka, tunaoa, tunaolewa, tukambia batoto wetu, kwetu ni fasi fulani, muprovence fulani, muvilaje fulani. Sasa tukiujisha tunapoza trace ya nini? Ya famii. Sasa ule mtoto mmoja angikazana tu aujishi nefu na katala, je crois que na wakienda kuleta ule mtoto mwana droit. Hata pata raison. En plus na ule mtoto mmoja yepeki haizi kuwa na raison
kushinda ile 9 personnes na katatu siujishi. Bon, ataonekana le mtoto ni bandi mubenjaki. Wale kuna tasio ya mubaya. Wale kuna tamaa. Nikizani wakati watu wanataka fanya kitu kia familia, kia jamaa, banapatanaka kwanza. Eske, azalia secha patana, wala population ya Kivu ilimutuma, na ile parole, ku France 24, aende, aseme kama wanapenda magabule Kongo. Njini kwa pelu saidiane, bandugi yangu, kwa hii informasyo tunapata kama ni yako nitaka tupartaje ma maneno yenye niko nao muro panduku ni wakati wa kushimama na kutetea nchi yetu au sérieux. Hii problem iko mkongo, ni problem ya kila mkongomani, haiko tu ba maimai, haiko tu watu ya Sud Kivu, haiko tu watu ya Nord Kivu, ni bakongomani bote. Juu mwangale kisi Munyarwanda iko naenda na beba nchi yetu vipande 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 vipande. Tutajire trufe tunakimbia mungini, tunakosa kwa kwenda kuikala. Peple kongole. Chenye la womba cha kwanza, kusiko mwanyata muamini ule jeshi wa Kenya. Bajeshi wa Kenya wanatudesevoir. Bajeshi wa Kenya wako nakia kutupuse siye, kisha bale Banyarwanda banasogea. Banaturudisha siye nyuma Banyarwanda banasogea. Tutajikutana na kwetu Bukavu, na Goma, na Uvira, panapele kwa kisha tunavuka mai. Kusema turudie, itakuwa shida. Kila mtu na mpango wa Munyarwanda. Na Kenya na waomba, bandugu yangu, tuache kutukana Felix. Felix mai nafika kushingo. Niko nasikia watu wanasema maakoro, maakoro. Felix kweli. Kweli Felix alimwambia Kagame. Bana, kwetu kukongo tuko na mali. Hii mali ya Kongo tuitumikishe sie bote. Wewe tafuta ba investisseur. Na mimi nilete mali. Tuko tunauzisha. Tutengeneze kwako, lo tutengeneze kwangu. Ndio Felix alimwambia. Na huyu Kagame alikuwa aishaanza kuitika ile wakati mko mnaona yeye na Felix wanabako pamoja, wanaenda huko wanaenda huko. Njoo ilikuwa mpango. Na yule bwana Juni Ndarumanga anaona hapana. Hivi huyu ananiitikia tufanye hivi, naweza nikabeba na bulongo. Njoo wenyewe huyu bwana iko mplaa kubeba kabisa kukata nchi yetu. Hii beko wanajisemesha seme yo, beko wanakia kupigania batusi wa mkongo. Kwetu kukongo kuna batusi na bahutu. Hapa ya kwaka mutusi na muhutu kwetu kukongo. Memunyarwanda natabi leta. Leo Munyarwanda natabi leta atie. Ewa njoo bakwe batusi wa Nyamulenge. Na sejo tukwe bahutu wa Nyamulenge. Siku ushabi yona hapi. Ulishaka unafasi pepiko vita. Munaendaka munafagia batu. Muko munaenda munauwa make batu watoke muile mafasi. Mumu okipele mafasi. Muko munaenda munauwa na mtoto, na mkubwa, na mzee, na kilema, na kiziwi, na kilema. Manake kuile fasi pasibaki yake batu. Njo playa Munyarwanda. Bakongole bale batretre. Muangale nyuma, murudishe akili. Muangale kutuko tunaenda. Musiaminezi manani za inje. Basoda ya inje. Bata tusaidia kitu. Bakongole tulamuke. Sie peke tusimame jua nchi yetu. Tusimame juu ya nchi yetu. Kila soda wa nje kuna mleta mkongo, akigusa kuminere yetu. Tame na mwingiri, anasa tena kutupiganisha. Tusimame, bapatro yuko mkongo, bapatro yuko nje. Mutoshe mafranga tupigania nchi yetu. Mutoshe mafranga tupigania nchi yetu. Musikale kusema-sema, tu kusema-sema. Kusema-sema tutufikisha wapi, angala logo tunafika banduku. Bako ngomani tulamu. Ya, ni majonzi yayo nayo. Sasa leo nalia, hapa mimi kunaongea na mimi sio majonzi tena ya maji, ni majonzi ya damu. Kitu takachojua, familia ni ya baba, mama na watoto.
baba akikuwa fenea, ile familia haipo. Mzazi wa kiume tu akiwa legelege, hiyo familia ni familia mbovu, ni familia mbovu. Hata kama mama atakuwa tajiri waje, akimilikiwa na ule mama, ile familia ni mbovu tu. Sasa nilitaka kukwambia kweli, kama aliongea na huyo Mnyarwanda mtusi, yeye chichi conversation ilishakufa. Anasubiri nini kukamata wale watu maadui? Maadui siko nao pale Kinshasa. Anasubiri nini kuwakamata? Kikosi anacho kuwakamata. Kilisoa pandi samani ni hasira niko nayo. Kilisoa pandi publiquement. Unasikia? Juu wale watu asipofunga wale watu, kunyonga wale watu, ivita mashariki haitaisha. Ni complicity ya wale watu wakinua wako pale, wale wa ancien regime, na wanajulikana, kwani hawajui? Leo nikwambie tu ukweli dada, wale wanajeshi wa Kinyarwanda walikuwa kule ofisi wiko mguvernema mwe FARDC, leo wana hofu na woga. Lakini yeye ndio kuchukua maamuzi kweli, hakuna watakumtukana kujitahidi anayoifanya. Tunamsifu kwa hiyo, kufuatana ni mzalendo. Aliyetuletea yote anamjua, yuko hapo hapo. Wako ni mara iko kikakati, mara iko wapi, sana mjua. Na ile serikali yake yote, wale wanaosumbua kwa, sana mjua. Lakini yeye kama baba, mtoto akitaka kuleta ukiburi, atafanya nini? Anamfukuza kabisa. Kufukuza kwa yeye ni kumkamatia mamezie. Unasikia? Leo ndugu zetu wako wanakufa wanaisha, maki mpaka na machozi, watu wanalia, watu wana, kwa kweli huruma sana. Kisha tu wakimbizi, kweli unaongea kweli mama, naona unasusi. Lakini ni serikali yake, anapambana, achukue maamuzi, asitaniki, sio wakati unakonesha jino, sio wakati wa negotiation, unaona? Leo wanasema kama ile AIC, kwani Kongo iko isha kwa AIC? Kama iko Kongo kwa AIC, leo wa Kongo wakienda nani, wakienda Kenya, hawalipi visa. Leo wa Kongo wakienda Burundi, hawalipi visa. Leo wa Kongo wakienda Tanzania, hawalipi visa. Fukuza wale watu wote, watoe. Ni yeye kutamuka, siwataki, na kufukuza wale wazungu. Si basi. Burundi siwafukuza. Awafukuze, chukue maamuzi wafukuze. Mtu akifa leo Tshisekedi, kutamka wa Tshisekedi 1000, unasikia? Alikufa Ndadaye, wakamka wa Ndadaye, leo wako na amani. Ule mwizi muuaji Yuda abaki anamsumbua. Fukuza wale watu EAC, nasema nawapatia masaa 24 au 48, masaa mawili. Nyote sijaingia moja kwa moja kwenye EAC. Basi wote wanapanda ndege wanaondoka, tena wanashindikizwa na FARDC. Unasikia? Barakamata Monique anaongezea mwaka mmoja, wa nini? Wana kazi gani? Miaka mingapi wanafanya hapo? Kweli anabanwa na wale washenzi wa Marekani. Wale Marekani wanasema Rwanda itoe wanajeshi Kongo. Je, isha watoa? Hiyo jeshi la Marekani inasema tu Rwanda itoe wanajeshi Kongo. Je, Rwanda isha watoa Kongo? Wale wazungu, wale wanajeshi wa Umoja wa Mataifa, wana kazi gani Kongo? Kwa nini wasiwafuate sasa wale watu ili wataki kutoka, wawafukuze kwa nguvu? Mama, kweli una hasira. Na sio peke yako. Sisi wewe unatoa majonzi ya meupe ya maji. Sisi tunatoa majonzi ya damu, hasira ya nchi yetu hiyo. Nchi ya mababu zetu, nchi ya baba zetu, nchi yetu sisi. Unaona? Tulioachiwa na Mungu. Mungu katupa, katupendelea, lakini hii shetani na Mgomora, Rumi ya kishetani inaingia ndani, lakini hawatoweza. Watafanya vyao, watu watatoka. Ila wajue Kagame analalamika eti FDLR iliua Wakongo wa Nyarwanda Watusi 800,000. Ajue wote walikufa Kongo, idadi yake tunazijua. Wote yote na ile makaburi yote, wale watu wote kwa wanachinja na bababu zetu, watoto wanani huko Butembo, huko Maituri, huko Kichanga, huko Mabunagana, wote. Ajue kama atasimama tu kizimbani, yeye na ndugu zake wale wote tunawajua. Unaona? Hawana aibu, hawana aibu, na wamokopi Mungu. Unaona? Haya.
Ni hilo tu nitaka nimjibu dada yangu ajue tuna uchungu sana na tutapambana hadi mwisho. Tutapambana hadi mwisho. Wamalize kabisa, wabaki wana na renye Kongo kwenye wakongomani hawapo tena. Lakini siamini kama Mungu wetu aliyetuumba, Mungu Jehova tunayemuomba, kama atakubaliana na hilo. Okay. Tutakuisha nani kama tupana angaliana mzuri. Mupime kuona kwanza. Kodeko na huwa batu plus de 5 ans. Plus de 5 ans kodeko na huwa batu mutu akuwa nasema kitu. Bon. Sa batu banapima kukreye defense moya ba population banataka kujidefendre. Inarudia banataka arudisha yao maneno ke tulikuwa pikana na Balendu. Ile iko pa moya vraiment tusiache bitu le ipite hivi. Ifo bayue kwanza batu walikuwa na huwa batu. Njo batu fulani population bakaamua kufanya nini? Kujidefendre. Alors, kupitia pale, Mungu naona constitution ya Congo hairekone nani, haikatale kusema ke mutu, ikuna, awezi pasha fanya nani, mutu ikuna droit ya legitime defense. Saba nakia uwa wena arme, afe, kukata mutu na machete sa vile iko genocide. Ile mutu ikuna droit ya kufanya defense legitime yake. Me ona parle pa. Iko tu kusema ke Zaire na Kodeko biko na pikana. Munaona ke ba politisye biko watafuta kurulesi sana. Mukikumbuka nyuma kidogo pale. Mukikumbuka ku 2001 problemi ya Thomas Lubanga. Problemi ya Thomas Lubanga objektifu yake ya kukreye IPC. Haikukua kupikana na Balendu hapana. Objektifu ya kukreye IPC ilikuwa kanyo tufanye makelele dunia. Iyue maneno nyeko na pitika. Zaidi ya bale benye biko hapa, tuko na fasi ngini tunapasha kufanya vile makelele. Banduku, tusikilizane kwanza. Alors, juzi kama M23 kule, kama avion joli huwa population, kama ilikuwa M23, kama desa personi, kama nini, bitu fulani fulani, banalalambika ilisha ingia kuba dunia muzima kila formasyo kwa naongea bitu ile. Me yetu parirepe batu njemba na uu hata juzi na jana na leo hakuna mutu alisha ongea kuba shen internasyonale fasi flani flani. Doke biko natu etufe, tusipate gisi ya kufanya makelele juu ya bitu njeko nafaya si. Bon, iko ide moya kama eske, tunaweza fanya... Tunaweza fanya mchango, tunasakrifie batu. Uhuru Kenyatta njoko charge na bitu ya East Africa ile juu ya amani hapa. Batu banasinye baangajumaya bokule. Mevita naanja sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Kule banatuma dunia muzima ya basoda. Ya East Africa community. Mekwetu hapa ata kitu mwa, ata mbe kumwa bapana tuma. Alor ke maneno yetu kwa grave kushinda ta ile ya M23. M23 yuko basoda na basoda biku napikana masasi. Biesiri kwa maano ya bulongo atukatale meiko basora na sorabi kuna pikana. Me wakati mutu kuna kamata arme afeo nda pika, huku nenda kuhua parepe mutoto kidoko, unahua ba mama, unahua baze benye habana ta miti. Vrema hiko ni konservable. Ka yetu hiko ngufu kushinda ta ile M23, me ba politisia kongua hapa wapenda kuonesha vile. Tu kreye delegasyo mwa ya kutoka hapa, tunaenda na njia yetu na mwae yetu. Uhuru Kenyatta iko ex-president. Uhuru Kenyatta iko mutu iko emble. Ya kwake na problem. Tu kreye delegasyon mwa le plus vite possible. Tufike pale na mwae yetu. Tutatafuta rakotre. Tutakutana na Uhuru Kenyatta. Ba politisia East Africa haiko sabato ya Kongo hapa. Atuka iko sijesyon mwa niko nae. Mina leta kugrupe tuone kitu wa kufanya. Tusukume delegasyon ata ya 5 person. Batu bafike pale bakutane na ye. Tu alerte ye. Kama hapa vile watatuma basora watume. Hatuwezi bakia hivi mpaka pale. Alori biko nangua tuingie ndani ya bashida moja tutoke wazi njoo wa masakre si mzuri mzuri sasa. Biko naona. Hivi mimi naona objective yetu ni kufanya makelele. Tufanye makelele kwa niveau nyingine nyewe watu bawezi pasha kufanya tupitie pale bapime kusikia kilio yetu. Merci group. Mimi achunga reaction. Joel huko. Mimi koko gacho. Ndabasuhuje mwese muherereye kwisi ubasuhuje n'indigonza Jonas.
ndagira ngo mbageze inzozi narose kandi ariko izo nzozi none ndazishira mu buryo butatu nazitumwe ahantu hatatu nazitumwe ku banyamurenge nazitumwe ku batutsi niyo ryo batutsi mutari bugushaka kuryumva ariko ryasanzweho nazitumwe no ku bakristo cyane abakristo baryumve cyane kandi cyane yambwiye ngo ngende mbwira abo bantu bose mvuze ariko mbwira abakristo cyane baryumve arambwira ngo ngende mbabwire ngo hari ikintu cyabayeho cy'ukuri ukuri kwabaye kuva kera isiremwe kandi ukuri kwaremwe kwaremwe n'Imana ariko arambwira mbona ko njana arambwira ngo ngende nkwereke mbona ko njana ngo ashike aduhuza n'umugabo umwe arambwira ngo uruzi uyu mugabo ati ngo mwitegereze ndamwitegereza arambwira ngo umubonye gute ko ndabona mu maso hiwe ariko mbona mu maso we afite imibiri ibiri hamwe akaba inzobe ahandi akirabura arambwira ngo turuze uyu mugabo ati uyu mugabo niwe uhagarariye ikinyoma ngo kandi agiye guhabwa intebe y'ikinyoma ngo niwe uhagarariye ikinyoma kandi agiye guhabwa intebe y'ikinyoma ugende ubwire abakristo bose ubwire nabo n'ubwoko bw'abatutsi n'abanyamurenge ngo babwire ngo abantu bavuga ukuri bose muri abo bantu bashaka kuvuga ukuri baza bavuga ukuri ubabwire ngo ntibazotsinda uyu mugabo ntabwo ngo bazomutsinda arambwira ngo ngende mbabwire ngo ukuri igihe cy'ukuri cyararangiye arambwira ngo intebe y'ikinyoma ubungubu niyo iteguzwa ntirashika uwo mugabo ntarashyiraho ariko ni mu minsi mike agiye kwicaraho arambwira ngo umuntu uhagarariye ikinyoma agiye kwicara kuri iyo ntebe mama arambwira ngo uwo mugabo nabonye arambwira ngo azogira kuri iyo ntebe azogiraho imyaka 19 anyereka umwana umwe uzovukira mu muryango umwe ndavuze aravuga ngo uwo mwana ntavuka akagira imyaka 19 ngo ingoma y'uyu mugabo kizobirangiye kandi uwo mugabo nabonye namubonanye imibiri ibiri yari afite uruhande mwari inzobe ahandi akirabura aranambwira ngo itegereze neza nditegereza mwitegereje arambwira ngo mwirebe neza mwitegereje mbona ko yaje kuvuga agiye kuvuga mbona afite indimi zibiri arambwira ati dore afite indimi zibiri kandi zino ndimi zombi umwe aruzoza avuga azazavugisha rumwe rw'imyoze aseka avugisha urundi atondeka kuvuga nako manavugisha nk'abantu akavuga yamara kuvuga ururimwe rukimyoza rukagenda urundi rukaza arambwira ngo uyu muntu ngo niwe ugiye kuyobora niwe ugiye guhagarika inyuma kandi agiye kwishyira ku ntebe ngo amarambwira ngo ubwire abakristo cyane cyane ngo uwo muntu baramuzi ngo bari bamwiteguye kwasi uhagararika inyuma arambwira ngo ngende mbabwire n'izi ntambara muri ko mubona zigomba kugira gutya zifite uko zimeze ariko arambwira ngo ngende mbwire abantu abafite ubwenge bumve abafite gutegera bumve haba niyo mu Rwanda gute mukazorwandishije ijambo ngo muzotsinde uwo mugabo ntimuzomutsinda arambwira ngo ibintu byose akakoresha muri kino gihe byose bizotsinda bizasa n'ukuri kandi atari ukuri kandi arambwira ngo mureke kureba n'abandi bantu muri ko mureba abo muri ko mwita amazina arambwira ngo bari abantu bose yamambwira ngo reka nkubwire ni ijambo nanasize kandi nakubwiye aba bantu bose muri mugenda mureba arambwira ngo ubahagarariye nguyu aracihishe ariko nguyu ubahagarariye n'uyu nguyu ni uhagarariye abantu bose aba bose aba muri mukwirwa muvuga bamwe babwira abandi basubiza abandi babwira arambwira ngo ubahagarariye nguyu arambwira ngo kandi nabo ntibamuzi hari benshi bamukorera batamuzi benshi bamukorera batamuzi ariko agiye kuza mu minsi mikeya muzomubona asigaye mubwira amahoro y'Imana ariko cyane arambwira ngo nihanangiza abakristo ubugende bumve bamenye ko uhagarara muri bino bihe uhagarariye ikinyoma agiye guhabwa intebe y'uhagarariye ikinyoma ukuri arambwira ngo ukuri kwararangiye mbwira abakristo cyane mbwire n'abanyamurenge mbwire n'abatutsi
ariko arambira gukanda umuntu azotsinda aba niyo mu rwanda ntimuzomutsinda aba bose muri mukugenda muvuga ngo ntibafite kuri bafite kuri shebuja wabo ntagaragara saraboneka asigaye mukakoza mu gamahoro y'Imana kandi cyo kintu dusaba ntabisobanura none mbifitiye mu byumve ntabisobanura nuko yamwe ngo ntabza bisobanuriraho namwe kandi yambaye igipane ngo ngende mbira abantu bagisobe Mufzaishuri wa Yohana mirongo ibiri na kabiri no ku icumi na kabiri mirongo ibiri na kabiri no ku icumi na kabiri Mufzaishuri wa Yohana ikindi nari nsize yambwiye arambwira ngo ngende mbwira abantu ngo uyu mugabo iyo myaka cumi n'icyenda azogira ari ku ngoma uyu mugabo nabonye arambwira ngo azoyigira iyo myaka yose ngo arwaye bwake kandi ngo azofatwa na bwake ibyo aba basaza bari bararwaye mu minembwe n'abana ibya bwake abana bari barwaye n'abasaza n'abakecuru arambwira ngo uwo mugabo uzabure kuyontebe ngo azorware bwake uko niko yambwiye asigaye kaba basaba n'imbabazi nagize ikibazo cyo gusarara mu nyihanganire sindi narasare cyane sindi muku ko nari nsanzwe mvuga siko ndi mukuvuga ndagira ngo murumva n'amari code nohereje mbere suko nagaza mvuka ariko nagize ikibazo cyo gusarara sike mugira amahoro y'Imana bolingi bokende wapi boso ngasima tabaye muringa bazidahunga kwamaze kurema bakundira ko musenga mwabigize ingeso mwamenye iryo banga ko mudafite amana ntimwashobora nayikabana namwikiyubahisha mumesheje agaciro mumeshe ishema noro kivudukunda Abirushuro mwese abimasisi mutahe abageze mu mahanga kirorerwe na mushaki kiza na gicanga mbungu na murambi umunaga na mutahe mutekano ni wose iture ni mutuze birakanyagwa murasana n'umwanzi mukamuhasha ugatangira ry'amagambo ngo n'abanyarwa ndabandi ngo ni Uganda ntibyashoboka ko bariya bahungu batumarira basoda mumesheje agaciro mungoreye izina noro kivudukunda Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimiana moringa na yo, Luka, Luka kopeto la ma. Hallelujah. Moringi. We'll be right back.
no bizoga wa sogokuru taho nakugereranya abawe yoturi uruku muziru tugeze habi abawe yoturi ehiye uruku muziru tugeze habi wewe pfundo ry'ibyiza bitatse Afrika yibuka mu buto bwanje butemba itoto data na mama bampayagiza bati iki gihugu umurage w'abasogokuru ati mwana mukundwa hani uzororokera ariko kubwo kubana n'umwanzi uhanda kurusha amahwa zaragoza abaye nyinshi ubwo nza kwisanga imahanga iyo mwana arira nyina ntiyumve ndagukumbuye gakondo kumbuye ibyiza byawe murenge misozi myiza cyane amashamba ya kimeza umuco wawe ntagereranywa akareka ko kumirambi wewe kabando kaba gutuye sinzagoheka na rimwe nzahora mwibuka murenge nibunda bibogobogo minembwe indondo yose kugeza mu rurambo kiya naho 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 niho twavukiye helicopters tip kiya mama murenge mama murenge ye yeah. Hey, yeah, yeah, murenge murenge gakondo ya yeah. Ibyiza bigutatse aho niho ku isoko ry'abasuku zo gusurana n'abawe murenge mama murenge gakondo yacu hey. Murenge murenge mama oh hey, hey. Murenge sino kuhayagiza ngo nkurangize umwanya wa mama muto oh ah. Merci tambwe Juste cousine Sofia isaramu nishi kuba natwakuranye cyane cyane bene murondanye tensi producer Prosper imurenge niho nakuriye mu kirambi byiza byiwacu mwese ndabakunda. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimiana muringa na yo Luka Kopetolama. Hallelujah.